Yes, bwana CS. Yes. Leo unataka kuambia nini watu? Leo nataka kuambia wa Kenya. Kesho, yeah. I've said the whole day. Naam. Tupatane na wezi wote wa town. Naam. So kama kutakuwa na kesho unaibiwa simu, wenye wanaiba simu, kesho hakuna kuibiwa simu. Yeah. So I've said the whole day, tupatane na wezi wote. Tujue... Na watu wanapatana wapi specific? I have three offices. Yes. Niko na moja Githurai. Yeah. Ingine niko na Isli Motherland. Yeah. Na ingine niko na Madhare. Yeah. So tapatana kesho Madhare saa mbili. Yeah. I will start with those wenye ni hao wezi wadogo wadogo wa kuiba simu kutoroka na. Yeah. Mpaka tufike kwa wale wenye waliiba 94 billion. Na... Kwa uko na watu ambao umewapanga hapo ama kuna mtu ambao umemchagua kama leader wa kikosi yako ambao ana direct wengine? My friend, mimi ndio mkubwa wa wezi. Hakuna mwizi mwingine, na nimesikia mambo mnasema sema ati mambo ya sijui who to be mahuru. No. Mimi I don't have that chance. I have a duty kusimamia wezi. So mambo ya kukua mambo na mahuru mimi siko hapo. Yeah. I have three offices, my friends. Mkubwa, hawa watu wanambao naiba hapa center, hapa town CBD. Unapata mtu wamechukua simu wameenda nayo, like hii simu wanakuletea wewe ama wanaenda kuuza wewe? Hizo simu zote wananiletea, na ndio maana kesho ni public holiday. Yeah. Kesho hakuna mambo, hakuna kuibiwa simu. Kuibiwa simu town, ujue si wezi. And now that tunaeka public holiday, unataka kupatana na hao wezi wako, like unataka kupanga nini? Tunataka kupanga jinsi ya ukiiba simu. Haushikwi, na kama umeshikwa kuna kupigwa mawe kama mbeleni. Yeah. Watu waibe wafanye kazi. Ndio umeamua sasa watu wakue wezi. Watu wakue wezi. So kesho, I've said the whole day. Hakuna mambo kesho, hakuna kuibiwa simu kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Utakuwa na hao Githurai. Kubwa, that's your creativity. Umeamua like kupatia vijana kazi. Vijana na vijana wapate kazi juu sasa. Hata unaona mambo ni mingi. Yeah. So wacha vijana wapate kazi. Yeah. Kwa hivyo kesho saa 2 wezi wote. Yeah. Ukifail, ujue wewe tunakuondoa kwa list ya wezi. So kuna like kikosi yako yote, like wote, kuna list yao. Exactly, wezi wote. Their name and their contact. I have them. Wote. Wote wa Githurai, wote wa Madhare, Motherland Isli, wote wa town, wote ni wezi wangu. Yeah. Mimi ndo nimewaajiri, so kesho saa 2 tunapatana Githurai. Kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Ndio bwana mkubwa. Haya, kuna mengine unaweza ongezea ama hakuna nje matokeo kesho? Ningojee matokeo kesho. Hakuna kuibiwa simu, so you can use your phone anywhere. Ndio. Tomorrow is a public holiday, hakuna kazi ya wezi. Permission granted. Permission granted. Thank you. Asante sana bwana mkubwa. Haya, asante. Kuona wakati mwema. Haya.